mais il va nous rebaver, mais c'est pas nous qui a un mot. Il va pas lui chaud. C'est bien en fait, t'es où là? C'est ça, vous tirez Tidal. Tidal, là, à ta! Bon, pas de la salle. Ouais, comme lui. N'y a moins de la vie, là, papa. C'est pas vraiment comme la loge. Si tu as un là. Si tu as un mot, si tu as un lit, alors si tu as un mot, coulé, ça n'est pas aussi. Après, là, si on s'y a, si on va à l'issouna. Hanjihar ma taxi. Bon, on voit un taxi, que vous n'avez rien à voir. Ou la mouille à la douga et naïe, quand ils sont terrorisés, mimi. Hélène, il y a un dani, mimi, tu te fais un peu de temps. Au Javala direct, la disso, on gagne, tu m'as dit, mimi, tu te dis, ah ouais, ok, Halim, ah ok, Josaya. Manadamu, m'y a dit, Sokaya, m'a dit, m'a dit, m'a dit, m'a dit, m'a dit, m'a Iko fanya makuswada ya kimbewoni. Na tena miezi mgu hasi ambokai mbrana do spiri wo limiwahi ni wazi yahi. Makakati ula anisho gabara nitaba inareza tubabala lelo hongu. Yeye, si mambio kaya, mimi na minu mbongo za wea, mina wala desesa nbondani. Sama wale semeni ya lelo inu ya hongu, mina we, anisho gabara nabani. Yeye wanzo atrapesho nonde, hongu mimi wanzo atrapesho nonde. Il a dit si il te zèle. Il a dit. Les animaux entre eux et Amina, les animaux vont attraper chez nous. Et les animaux vont attraper à la majeure de la chenonde. Et mon bravant d'Arabi, il a eu la longue année. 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 Yemdungana mrejo ndani akubadungana sisi dungana atapaka wangu mwanzo wa rono bolinja ndani eh yabo mwanzo ndani eh eh shonde shushil handa huwa tamani mdo kwa shita ya fanyi ah sisi ngaringa ngabara nao ka deja mimi na mimi wakati mimi na mimi na we avonge bidwa ni pilimba ndongo yabo ndiro mimba we la faka tulaba yeye yeye haraya bonga bidwa yo jiri chizo ka yeban we ngo tanzo ndiwa tsai mbuma jini ya urumi Eu vou te andar para amanhã. Mara, mara, mara. Mara, chile, ano acabava. Eu haki hanyum jevanum jemdugi mahkam. Se eu te haki, jemri minyelezi haki. E kamu kona chile esta amili ya ya kene emocional ruhenzahe. Artum samizakins. La o micro bonzi abo o jahima o jaurele que o lehe o bonzi. Relevante. Kami ne fuso, kabru lim repeta jom tuani piar indele lima karite onroji. Wakati ula wa hii yeye amba mimi ya wakeno kiri wakangu nzulungi mnumda jena wa mimi nga mnebezo yao kibidori yifanya rilombimbawi wakeno kiri wakati ula wa hii yeye utosaviri amba nanti tunidori tulomdoni asubuli ya wazi yao nulime waho wafenda mdo kusinganiwe isho nundu wakati na wogu mara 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 no yo deklarasyon yao ya patusi ndilea wakati ula nduwa hansi sirika usingania Ishononde, sitoka umnatabu juu, chesika dure masi. Hetelengi wa yabu, umnameza abu, hakabu wakamnameza abu, sitokaza. Sitokaza mnashonde umeza juu wa hetele. Ya wale uleo paani, uleo ndaliye tono vanu wa wale ishononde. Atele. Ye, heli wa weleza, ishonde mnuku, eni mwaka ushita hapa nye? Hmm? Yeye mwaka ushita hapa ya jiru nge yeye. Ya juwe? Yeye mwanzo ajio baada kwa sasa tumatekezoka. Yeye mchululu la rizia wana. Kama ni fadhila plasma. Mkali sume sowa na hapi. Ndugu zangu zote tupia. Sina familia tena mbao nongo. Ndio na mimi na sowa hili. Na wangu fikiri kwa hizo mjema. Baba wangu azo wana 10 kama cha soma alafu wanzo nzi wana wili ni warranty bai. Kitu lokao ndo ulo jinga. Nafaka tulani sio sekarali ni sio puwa no pia no vea. You cannot kiri mbavio. Ndio umbeba hati wewe kwa rangi ya tinga shilingi yeye yuko deni. Ehe. Ndio nanzo wewe ndio kama baba. Yeye atinga shilingi yeye. Ehe. Na ndio shilingi Humbosho, kisimbosho. Eleze jaluga. La wakati ula, halio, itokati halio, kawaida hee, nunguli halio. Yele wata, wekuru yele wata habu ka, atelareme shonde, fanya tartibu humbosho. Baja humbosho, weu fanya. Abo, languti humbosho nonde, nchuga za virabo tena.
Chujwe zavi rao? Chujwe zavi yo. Amba mwore jizele, ala ilo. Shamsudini Matiswali, yahali yo. Matisai. Shamahan. Ea ho, wabuha mzazahwa na ho shonde, ye hufanya. Kuna mwai, shonde, aliso gambarana risi ata wonsi. Aha. Fura sata wonsi, simbebezo wakana, finimbabi, bautuju, shende, ndiko mbagosi yu. Karazi, mdoka na baraka, babano wede minyusi yu, au mimi de minyusi yu, wabiju wawo ni puwosi yu. Afuza nda taka jeki yu. Afuza tuka ukiri, afakatila wanguti yu. Zambi wawo, lapre ufanya? Mdamesho. Mdamesho. Mahala. Hapa sari washu, jima la kwa lesu washu. Eze mikro? Yo mdamesho ndaba. Wafubaju. Wafubaju wawo. Mka wewini waka wewu wa waka gita waka hiti waka hiti yao mreme ushitombe ha ya ushitoa babu wa kujashito ushitoa babu ehe banja ushitoa babu kumreme lewa vitena simne maru mpanda simne meshavili kutuja mpanda wako kutuja wano do mpanda mhondo mmeni au dipanda mhondo mmeni unakawanda unakumweze kutuna juu ewa ata cha umrimo handa ni wafuba juu ushitowa uduko mrema kumahala rabi disen hao banja mdogo wafuba juu usante ka boro jamu nao usante ka ngutu jamu wafuba juu usante ka boro jamu harumeza zungu za jasante tajashemeza tajashemeza wasi imwana kwa wasi mwana juu kwa wasi mwana juu na ndi hapo wa mremezo ndezo zize parti zizo mbili eza jiri ndi hapo mbele la arumaza nungwezo tile tambi mwena mmahi umransi honda ni hao uro hao siro tile tambi ya imwena mmahi umransi na muo hao na nchuge kaka na muo usha timrati yao sibaya tile tiko sibaya tile tiko tayo mwena mmahi ni mambi yezo kaa bina hajirwe shumadu Amina hajira ni shodo ndio. Hei banja abu, mwana mehe amduga na mjulida honi haka mjarije? Yeye, wana siha, miundi na tene na siha, chipara na mbaba he, chipara mjumba he, chipara nyumba nama, chiwambia. Soka Amina hajira ni shodo ndio. Wanto ndajitse na, banja humreme, uroha, unabi mwana mahe, unanguza he. Uduga na mjulida honi? Hili wana aduga mina he, unjiwuda honi, ni mwana mahe. Hei, mwana mungu, manibuwa mda mwenji. Wada. Hei mwana amina na mo? Haa, ndi mwana namu. Amreje kadwa bilite nele suwala. Wakati watimi ze nungu zaho, zinu zao, remeshe ndufuba juu, ni upandu wa sayo. Ngu hakikisho, imahakama. Kahu mranti namu, uroonda ni hakuja mranti? Si mranti namu. D'accord. Ehe, uro hao, humre mreshe nonde, kuja honda hikma kaa, wini mzaza hoa na mbelu la pitali, zebara tumbo la pitali. Kajambishi. Anam? Kajambishi. Si upushi yao? Kajambishi. Kajambishi. Haize mikro wambi. Kajambishi tena? Kajambishi yao. Harhab. Ehe. Ye zenongo zambaba anu haruma wakati kaa uko haruma hakimu wa matafiti. Wambu kaya uko uji bila mahoza haruma angu wakaribu nao. Ukaya nzad amina barwani nguhutabisho nguhurengo wangu. Kijao? Kajambishi. Heli wao mika gamba mdo hadisa ya mdo mshangu naam mika gamba mdo hadisa ya mdo mshangu kwa kudabe mdo hadisa ya mdo mshangu hadisa ya mdo mshangu naa alamba mshamezi ya hambo mamba ukaya si sana neleze mdo mshangu ya renzi kundange ya wangu ya sinoa mjo heyao siu ni muwe tenugezo paro zamba Kadu zamba. Kadu zamba. Alam loka mansatara muslima satara Allah. Ndumshe mwema ndumda futa sekreza. Naam. Amrejete na suala bwana Shamsudini Maji Said. Kwezi. Gasina takriban mahaminga ranjulo la Amina Barwan. Tinoshinda zamba. Tinoshinda. Kusheshele mahamlo la. Kusheshele. Itimizi mahakume. Mfugua.
cucu wao. Zamana wa mahaminane, zamana ulela mahamitana. Ago wao wachanganya wana mahakojo, kanya mahakumina mirara nzi mwazee wana wao. Sijao, mahakumina mirara. Sambani kuchu nina juwa. Haa, mfajwe chabu mimi. Yo. Mwana unambie munga na mahaminane, sijao. Dimana mshu. Haa, dimu, mahaminane. Dali. Mtiti mahamitana. Dali. Ya bwere sanganya wanduwawe mahayawe, yu mahakumina mirara. Dali. Nyoku, ya vo wana wao. Hedi rjua abu chushila wa ishila mjombaka mnya zaidi wa mahakumina mirara zibulu lana, sijao? Dali. Dali wawo. Ye wakati wa kamlula. Wundu uono wandu hizyao? Kinechi wundu hizyao. Dako. Wambia kwa wandu ulole umana hao. Kali. Banda chuhuzi sabano nasaka izi mahoza ya hao kawana mushkili na wana mzazawa wanaho wambu kuzambi ya mdo. Jau? Mika zambi ya mdo. Haa. Ya mjadi wa yumi hindi na unaye? Amjadi. Amjadi wa yumi na kule hoi. Je, na mnaji. Amjadi wao au mwana wa mkaumlele. Umwana wa mwanzani wangu mbabahe si ushiliana, si tiwanzasha si ushiliana. Nafumka duko hao? Nafalu wa ajirifuko wa karibu nanyi hao? Ndiyo nyumba yu uyo. Uyo. Nafalika hala waliko eliti mwambia zuka, ikawala waliko ni hono majibala ngududuringa ndiwa ele. Ikawa kwa mbenu wabu ule ngu ududuringa ule. Ikawa tutuwa jiba ngududu watu alisa. Na mine nisha. Kwenye nisha nga hiyo. Hewa, akala maha minga mtati? Ndiyo. Amjadi akala maha minga, yuna maha minga? Haa. Sino shunde na mbe. Yengu ni hakikisho ba ni mahakama ka ndusha wakata lorme mahoza ya ulawaru wa abumu amjadi hau para amjadi le dina amjadi si nili yo hamba hakubo mwishi hindi hampara amjadi hau hampara amjadi hampara sababu amjadi inge jirani wanyo tijau yagi yehu ishi wakati hampara wakati wa mtashu nili hau ishi wakati hampara amjadi hau sishi ya Ishia hunde hikma huroha wambo kango nambi wandu huzi tijau ka amina hajiwa hao jahadi isa bari nzo kanda uchange eversion wambi amina hajiwa isa bari nzo njeleo isa bari nzo ni wewa hunde hikma ka nambi wandu kamina lajiwa isa bari nzo Kangu nabiyo wangu wa shumijuwawe mwanyanyuho na mjombaye ka amina la jiwa zabarindi Watudambia kaba nuchi wa chiwamini zabarindi Chosha nivembezi nungu Kuna ushinda ujibu wawo Chosha Dako Soko kwa general kwa nasuwa Mashi mefe la president, mashi madame de la cour Si do tanga Riruliri reconstitue hadisi Parce que hélène est au hamam quand elle est au hamba quand Gigira national de Tamdangu a wanti ou moi wanti ou moi wanti ou moi tandani qui moi wanti wanti ou ne manque pas le cas où j'aurais dû ou moi wanti chez d'amour quoi tandani non ou moi wanti chez d'amour quoi tandani ne le pinda ou hum tu ça hum hezo tandani bada hum moi je veux comprendre bada hum moi hum tu ça hum hezo tandani ou je vois que t'as quoi tandani à canamou No, no, no. Procureur général, quand vous relèvez, il m'a dit qu'il n'y a pas de problème. Alors, il faut que tu ne te dis pas de problème. Tu ne te dis pas de problème. Tu ne te dis pas de problème. Il n'y a pas de problème. Monsieur, Shamsuddin. Non. Ande, namna zhabar zajiri, hawabuhi, sayla. Rione namna tukofani Kumulila wansi au kumulila itandani Kumulila wansi ya kuhonti kumuzo itandani Kumjusa kumuzo itandani Afose pa posibulu Wambi humbransi na muo huroha Emana humuwa Kumjusa kumuzo itandani Afukuta mbransi na muo Isa waka uroha Wakati uo Awenja duka tishini timjusi wakata duka miya itimuwa itimati wansi Kasa timzi wansi Njagu shina ni mjusi Lolea zokaya ya kamu njiha na mi Kavunja joshi nda ni mjuse Uhea wote nda joshi Justoma, nini opcioni hangu Nizuradu ngaru mwa instruksyon Wananzirandi isa hataba sa Mukaho itandani, mfanya ndongo za maname na manamshe Yohaki manadimbrumshaho Banda avo, hujuha Gunesha doka mindola na kahula Mindola waesha wa sativeze rujuzimu Sha mindola wae na kahula Wakaurambi ya zimu Hujuha,
kwende wala tabu juu tihuzisa eze mentira zuluba inashitanda nila tabu mentira ngabi kunambia kaufanya 2, 3 pa kurengesho nonde ya mfuka de la defense ya kayabu nindo lawa e selmati shangize nguo tibazendo jini mwishilu tabarizo kawambia zo armwe chambre de mise en accusation eze mikro msumi nse shile yao kutwe shile yao ayo hakiya hakiya Mifia vuka wako tena ngu jubia zande Gwashileyo ukaya mbumshahu banda humbungo shonode Hashemeza Gwamja Gwashileyo Mwishileyo Yo gwashileyo Ehu jibwa mjadu kaini Wewe izwa mjibwa mjadu Buya jarema Yanza ani haishia likio Buya paro Baya kandaja juzazi Ehu mjibu kaini Ya mjadi wakati ya kau ya shemeza iyo Mungu kamjadi raha kajanjia Kaja kajuda honi yao Wakati yu mamjadi kajaka yao Amjadi hajari mwango ya juesa jiri Banda haishia hindi ni ehu mjibuka hindi Avara kajaja Yei harimu mlago chumukati tuwazi mguzangu Tumamukaya tumamihawazi Wambiakaya ngasi hawazi Kawati hanzaisi umeka kawati nongoza jiri sava Ngochelezo ambiye manaho Yumana yakaya lamha umwambia kaya bayu mwangu amjadati nji chonchondo bala ukau bala shabanda amjadi mwanzo nji umwambia kaindi ha ha jusu bila hidi ya mwambia zoka juha udo doni bule mlangu kaze mbashi kaze mpa ha jusu bila hidi ya mwambia kaya juha unibule mlangu bahuwe huambia wala bila hidi kaindi si mwambia kaya mimi sache lihala rituwa zenguo Kwa para mablaidi, mablaidi hamvia. Shamsudini, tomawe kashinewi henti wa nchala wudu kadeti ya? Kangurungu. Itoo, itoo. Kialisi. Sekunali. He, wadaka. Ndeshe njabu kwezi? Haa, amokaya, amambia, tujie, bango, wasa walala ngo hawazi. Ngo hawazi. Ndeshe leyo tena izuafanya banda isa huwa mbushahu hazonondizili. Shedzima, do huifubaju shedzima, do huwebele juu la mhono mshe. Gwashele yote na izuafanya bandi yavo Unuhashele sisi Mfishile ya Urengea parei foto yaho Humbwe wazi yahe ukautire mafoto Mafoto kume Arumwea parei foto yaho Gwashele yo Mfishile ya isi Tifanisayo hunu Wala tamruju ula msho hafasio Menumutu ubewa wakati na wongu D'accord Kuchoshele sukuo Shangwashele kamimi tifanisayo Omwan Gwashele kati hone sayi mafoto Tia depi nejao hata huya ono Atamisheke hundu gule msafusu mawa hanja gwashele ni mbeo wa hanwa junekeze Jibu, jibu kakuchweshele Mweshele ya Wala, yu haki ya Mweshele Jovono mesi Wala Avokadila zepaska wana shuhali Kina hao, maona hao Ekari Nyo Kondawezeze yekurundo Ivanu yeshonode wako William Musha Ndazawo wana hawa Yeshonode Pange mikrobo Yeshonode hushirenge Dababi, shuka ndababi Ani, shuka ndababi, hushirenge ndababi Shuka mnameza juu Wanwalo etele Ye harma ye Shuka mnameza juu babambalo ye Etele Etele Ye harma shetanda Ha? Wetanda juu, jabu meza juu Ujojoka wetanda juu Urengesho no deha uwe Deha go confirme ila wamba handani Ujo, ani, paka mdo asebo Nti ya kuwepanga avi, ndia rengesho no Wetanda juu, ndayavo Mwadu fanya Mitra mbili, shaka jaka wetanda juu Shaka mjaka yavo Wetanda juu Wetanda juu Kwanzani, uwele zenote na ikuru Yee Ani yeshonili baada shakabu meza juu Yevano zuru zaha nyuzo pani Nyuzi hati huo ndani ya umkana pa yao la kuruni Shifuza hati huo ndani Nyuzi hati huo ndani Au Yevano wakati wako Runge mbumshaho yeshonili shino Yehu Vumania ukaya gumbu Ngowe fubajua ugumbe mumuona ugumbe mubaba Hanyutoko yon Ugumbe yeshonili laki Yeshonili shonili kushisingani
Mkoshi? Shisingania. Mkoshi singania. Abo nesuka hukana mvuyu, rahana ye uparisaye, yeshononi. Ujo nshida weleze kurema na watu la cheshononi, wakana mvuyu rahana ye warengeshononi. Shinda ushinda ni miswifu, heli naka warengeshononi isho. Au heli naka mbo. Ye konteste hindi, anilongo hindi ni za kuchunga zige hata... Uwendini za kutungazije hata umdunge ye Yeshonode. Ema nabuwa mdungesha mwando ya shemeza watu na tini. Inna Allah afuru rahim. Sina suale la sapezi. Mete fardini, sina suale. Samahani, balati kuanza ni uelezee mahakama ye maji wakawahanwa wa usiku shetanashinu shakauji maji ya mvinyo wakawahanwa nageni kuro kaze shetanashifanya hakadu ayi shetanashifanya hali nchiloshina nusufuye jihiluka uzitaha tibambio kansujua Tibianzani lewe vanu kartina suala vanu urjohu zisa ujibwe mahakama ujushila ujibu Haa nchujua ya suala hema suwa mazuali hila duka uta Dako Haa utaha ni Ya kikisha jangoji Utamaji Uemlevi Chikaroli wa kadombili Kadombili, yesuku wa nshe tonda ulewe, yesuku yo Achi lewe Ule wao Ule wa tiba kumasera ha ule wa maji Ule maji Maji yao, ujapa ukufurutiba kumasera au? Ujapa ukufurutiba kumasera Ndile Ahmed Kwambia nusu ya hema jirania hao Kado zinji ya ukana mrumsha hao Ngudo utrompe Halafu ngawena riski ya umuwa Itongeza ya mrumsha hao Hema jirania wajawa mwambia Harengezo nionde za kaudaho ni pia hendi hazilati Esho nionde shinuo shaka ujashi fanye ye ajali ya leo Wende wende wa shuhula wa shuhula ujuda honi au ni mrumsha haa Mrumsha muda ashula vula vula Ashula vula vula? Dako Ukahuzamba ho jandarmeri Ya ukana Esho nionde shinu Shika ya bonze au hupani Shafwa mbiye mrumusha hukana hujiwaza yeshononde Kujashira mate Halafu hende hashirenge Haji hashehanti uva hanuvalu wakoja ushirenge Yengwa kikishwa zina nguwa hizo harumwe mahakama Au kutuza kikisha mana huzaba huwa jandarmeri Njawambia hadisi ya Njawambia hadisi ya Njawambia hadisi ya Marha Ukana usi uhindini Tungeza hata ufanye sheitendwa Shahuwa ya mrumshaha Usi umru kadula Wanchana ujuhu kaya Timtaha timambiando Timambiando zokaya mimi timtaha Yeji hanambia ukaha nifila programu zoka ngundu yale mkuhu Sika utabia Sika umtaha wabahanti Nduwa nanambia ngundu yale mkuhu Njamuona Sija handani chia chilala Chilisa nsika ujuhu turu ya wili Nenele mtahi Kwa nenele mtahi timuundu Ekabia ya wili timundu alisuna hapa shataksi Mwanzu ya roo ikaturu hukangu jiondani Shangu roo handa ya roo Ya huti na ushinda ni husufie Iza sati na yao Sikuwanzani mshelezi zi ya uka Zingizo waka wahamba handa ni huwa jandarmeri Wakauru dibadaba jama shahidi wajawawuzi siwa Walekeza wakambaza nongo za jirizo ntipili Avaha usonimwe kuru tena Kujangu ambu zila za handani Wakawahamba kutuhamba zankado wa pili Yesu alayinu ni huzisao Yengo juo izo ambao au kutujua Na mjuezu mimi na mbao Gojuo izo ambao Marhaba Na rejehar masu alayamu iso na janza ujibu ya mahkama Yahusu enamna wakaufanya Shetendo shimu Ikawu huziwi Kuziwane sahauraji uharima zanketi za fanyishiha zonti pia Ya ukana wakati
mala la mafanya shetu da shamrume na mrumshe yengu ya hahe rahaka Jakaya isi sababu alafuka juma humkomea ili adiwaze nrongozi nwa jine uprofitea uhurenge shonode humtia yonde mana waja uya ukana yengu ya hake jatuti haa hatabahani ezo nrongozi nwa hakikishwe mahakama au kutuzi hakikisha chawa undu vahanu wa kwandisa udeba atarise wansia iti zando bayude ya mimi zukuliti wambiazo zukuliti zamba chawa undu vahanu wa kwandisa udeba zokai tijari ilala la frenda tasi wansi wangu tijua tasi wansi rugugana la funga nandura tata zai hei mwanzo shaja ajiporzo ni yei la funga mungu nombiyo shata ya shunda jirumili wala wanto ni ni complété et sur la la partie civile on doit hakikisha cour le mahkam et kweli atomtoshonde ajaka malao kamta katika yavangu sisi bitarume de ngozi basi kuja bitarume zingu katika mtabo shuda juu ani normal ma si vangu abona juu rangi robu rangele shati na ba ye kati yewe kama la competition ndi akava nguo yabwe sa hiyo party hiyo kaja kana nguo wakati wanda haka na nguo ha ye ya apo kama mbuka ya ni gown ni hundi akaja tose ha ndo kwa competition ndi hajuseze nguo hawo mjuseze nguo wewe yeye sisi lela wote na juu mimi ngani mkomiani mkaresi ndo mkaa wazi kama mkaa wazi yeye anda hapa voilà donc ehe Ezo kweli le gauni la heli cho le zuzia wakati wa vitesho nwele wakati ya zuzia Sino shune toshahidi Kuna uti ya ujuu hao Kukunendiri ya mati Wakati ye jandarmeri ya haja hondani Wahunru ngavo gogo la super glue Lilio bonti Wahunru wa ulime wa hemrumsha hao Utangaini hanemanyo ngavaru hao Anyama ulime ulihambavi na damu Yesi perguli hiyo huitia imrumsha hao harumwe hanyo au kujamtia Njamtia superguli Ya kuifanya jesi perguli Yoke jatotwa yeti kuhanza ni tie zinkabaza huwa na hangu Nyezi mwende shahidi Mwende shahidi Yevanu wakati wakautia imrumsha hao esho wende juanzewele ze mahkama Kujafikiri mbavi wanaziwa na wani wakawalala yavu Kujaka heshelea ukana ngoronsi ya kima Zenongozu kujazeshelea Kulu Adam hato Marhaba ameta Ambavi kwezi ambavi Kwanza weleze ya mahakama ndo Iwanu usiku unu Zungu zinza koja zi Anatisha wanu ya muka ya Mambia wanu kemrumsha hugu tabisho Ufonjau Ujufanjau Esko usiku unu hujua ukemrumsha hugu joko trompe Nisho katiba kisha Stadiri ujajua Ujajua Alemi kuro kawa Ujajua Ujajua hao Ujajua Swala la wisa Ego harikishwe mahakama banu kaya Yeshono ndeshinu Imrumsha hafo Lea shirenga ani humambioka Kuje nyidora maseziru mweyeha Ha Alafu wende wangalia kujone shono nde Wa zirungwezo kweli wambi imrumsha hafo kaya Uduwaze shonode Hakwenda ya shirenge ya jia shikaze Ewa vahami ya shikaze Abdo vahami ya mkuu ye heziru Etijo mwesha lezi zana Butujure nda kopi wakati wa chika hazini Nda kopiha wakati wa kwa Ewa huja uparsesho nenda hu Ani hujwa da honi Ha uparsesho ndo pana uparsabu na kabutu Merci metri Nurijendele apia ni maswala au uleza kati wa wafanyele mkiswa wabaye nyumba wa ruha
akanambiwa nduguze wa Amina uka Amina hajua ye sabari ndo kandambi hujuaje kama Amina kanza jiwa hujuaje ya udeja haa izemi kumkwa ya ukaya si mwambazi nungu kange bidyo baba nulelo lilo ya hangwe gdori rumbimbabi na fuye yeye hahani haraziza shuwa nade ya mu mimi tino juwa izu mnyezi mgu ya wanzisha wambe mkasi izu mbeze mwanade ya na sino ujua nambe izu mimi na tsurenda dako shabwa ndo unihakikishe ujua ewa donku yeye Amina marehemu donku demana kanda ambako nzwa jivu yao haa yeye asigo nchi atendarenge mbonji atendarenge chargeri Mm-hmm. Ya telefon na ya telefon hawa haji wamba timbuwe telefon na ye ndio haji wamba dao lienko mio hawa lienko mio si nao nafaka tula timbu hoyo chidi tena chika uduba chiha risigo nti tena ndo rengesho none wangu chirenge mini na kushina na shponita azemi kuruba poko jen katishi rejeza hamba atiye harenge echargeri echargeri hati yao ntingoni hati yao ntingoni nafaka tula timtoa nafaka tula ndaku yeye ya kaurengaye shonone na dena kahumbua shonodi jirima ya Amina mwinjira nao mwinjira nami mshidi umbo shonwe kaja vita kaja tavita wabaya ya usindiha haa wana mrema wakati ya nsindiha na fordu wakati mimi na kwa nza huo wakati wa mreme shonodi yao harange shonde humbohosho humreme de suite yao zadu ngapo kwa mrema kwa mbaju kijao awa mbuhashu ndia liyo wala amonzo hakikisha tena izo profesor general kawuzi sabana ibanda ya hadisi nijiri Amina lawaro kweli hu renge apare foto hu mtire hawazia imbali nchilo juwa mwashida washile yao kujua kutu washile yao nchutu nimana huzisa yosiki uka unemvinyo ba ya uka ufuruti bako masira unemvinyo ba yao unemvinyo ba Wana zino ambulupe, wana pieri, wana jini hao ndai. Mchujwa shile sabu ndete. Ewa, kutuwe shohano. Mchujwa shohano. Ye mvinyo hulu leba. Ngabo mbushi alo ya avo, ya dungo fanya mwuzi moto. Haa. Timurie ye danfu wangu timudafina mbavu, timangina gorish. Timangina mbomu wa hili. Simbu. Ewa. Mwesti chungeza ata kutoka kujaka nakini kujaka ujizori ndao. Shanjabaro hango duka yu mbendu ya nimeni. Ewa, siku hudu wakaulewa kadoa ndani hao? Mwanyo kabla vili. Kabla vili hao? Naa. Siku hudu wakaulewa na president. Imi ni same sana? Nisime shido president. Amando leve contradiction tena. Paske uwe kwa buka mbu mshaha kandaji uwe. Atarenge mbonzi ya chargeri hajitu ya humbo hoyo. Harenge shononde. Hwende ukanza mbo ya bumole wa hama kanza mfanyi irumi. Donc la contradiction d'avoir un brandzo à jouer ou mbohe wewe le mouwe je ne comprends pas et mbohe brandzo à jouer mbohe rumbi ou mbohe à la fois avoye la zimki ou mbrandzo na mou chauka ou mbohe wewe le mouwe avoye si vous dites ça ah ou marabé mbohe ça va la yazé nongo tsoam yazé comme ma kamongo djouba on a djali no kati djuhenda d'accord ok Shamsuddin, na mwanzo njue sawa hule mvinyo. De sawa henda vuma hadi, wa shida na mbabi dao na iwa jawakansi umlindao, de sawa hau, de sawa kahenda, au ndi sawa nguwa sirehini, na mwanzo njue sawa hule mvinyo. Wakati nila wa sirehini? Wakati nguwa sirehini, wahaja. Wahaja. Waja wa mnikema pesa, yendia hule e brochette. Yali. Dali. No, no. Valanda wakansi umlindao ya sohu, jangia uka unwe mvinyo hau. Haa, ti reme rango Njede Hanu, hanu zi gorje nge sara kwa rejoda hona Ya kwa rejoda hona Haa, hii Gumjuo, jirani waho Umra Kani mjuo Gumjuo Gwashelezo wa mwambia baada Isahumu Amina Kwende watahemwa na mbae Ujahu wa hundu yavo Wazingi za wa majirani wa Gwashelezo wa mwambia Mwashelezo na mwambia Mwashelezo Mwanzo kwa na wache wanu kwa na madharau nasi basi na rujua huwa pia wahise. Wajuona. Hapa sababu washele mimi mbona washele ziza? Ba kule alisio tiamba. Angea ambe hizo hamba. Yambe zingwa jina yese pa insusi. Tuamba zingwa jina ikuruwa ishiye.
Jojelea. Je vous remercie. Merci. Une minute, hein? Maître Fardin. Voilà, mina suala, maïd, et l'injuste. Pour un biavano, à humbo et chenon, ou à humbo et zabarin. Si comme vous, quand c'est du ouais. D'accord. C'est ça, l'homme de ma chouette du ouais. Ah, chabou, chinda, oui, oui. Hein? Chambokaya, c'est qu'à humbo, quand il n'y couvre. Ewa ukaumboha ati juwe. Ati juwe. Sha, wewe mrema shoe hapa. Ah, sha wala ishi ya babala harumaza nongozo ntipi ya shahala kalmoteha mea wakati ya mwanada muhufa. Ah. Hamba na watuka sababu isha mbenu uti nti. Ewa watuka kwa jau. Ah, ezo kula uzonda bu. Ah. Sinujisemi mamudu nguzi se wewe ureleze hunusi makama mkaba huwa. Meso shabsidi ni maji, ha? Ah, ureleze wewe. Wale amwelezo uke makini. Kwezi, kwezi. Amwelezo kwa shamsudini uke makini. Wanu leo, lenchumku leo, yaho. Doku gaune nafasi yaho ya hambeze mgozaho vanu ueleze mahkama. Kulinga mwushahidi zote ene mahkama. Gauna sisi raveze jubazunu, gauna maranya tawala. Doku lede shumku yaho ueleze. Kwa wati mwudu huzi ya vanu, hunde nafasi yaho ueleze mbo. Leo nani huzi sao. Sasa swala humboeshe nonde unaambia ukaanza umsove luti kuzistabuda muwa kuni hakikisho tena ka unaambia ukaya sikumla kwa ufa mtu katongeza le hali yao hao hali ha le hali yao ambao ku le hali yao le hali yao ya tongeza ndo msumsu ni mali dako baada umlola no hajuna una marehemu upora roha kwende hazini urejoda huni ujumu hundu na mruna ni hanyo wakuja pa mbuzi wata mbukaya aa jibu utinabe tiye jibu paru roha hundu mainzo ni hao urejoda huni hanyo paru mhunda na mrume yabo wakuja paru huni si paru mhunda na mrume yesu kuyo ufanya timboka ndeza ha wazade timboka mwana mmeza Ewa, kuja mfanya nungu. Kuja mfanya nungu. Ye mru mshawu siku mfanya? Kuja mfanya nungu. Dako. Je suis un homme qui a été un homme. Na? Sambuka yeye kaja Canada mu tari kubaliana husuni ha Mwenyezi Mungu. Ni wakati shetani la shajiri, shamu ndio yeye mikro ndio shajiri. Ni wakati shetani la shajiri. Ya gendarmerie jai huju sa sholonde mahala shilio. Maana kwa tushiona. Yeye huambia kana kishonda hu. Shambia zuka mshumshana. Ni sababu kuvea shayo ndio shinu mshana. Shundi shinuwa shandu wa mshandani vini na koshiveha Shaba lima na koshiveha Ni hali uyo Nduka loji tanabai kamu kajafaya kamu hafanya kosa Nenda tangu jifikiri yona hii Mutu jifikiri wa zenugozo tipi ya Arabati kanza wele ze mahkama ya roho wakaniyo Wakati wana ya mrumshe Mombizi wa heshari ya shamgu na mtume Ma yahunika wanaziwa na waidi Mwala la imasifu yanu, mwafanya zinrongo za kindume na kindushe za hanyu Wajua, bada wa mwanailu hama sakaratul mauti utuhu tapilia Sha wajua warangia telefonia hamo, wakahumtila mafoto ya hawazi, huka nafikira hindi Jibwe mahakamu Izo chambi yoka, izo nchujua Izo, mimo telefoni kongkodini hangu, wakaja kongkodini hangu, shati chambi yoka, nchujua, nchushilea Pesha rekei heza rekei kichesa msoshilea, yovu nchujua Kwa kubali Ha,
sikubaliki kutuji marabani. Kwanza ni swala ya mwisho. Sinao rejeza swala baada hii kama kwa benzi ndio lazima kuzungumza. Kwanza ni juu ya harima zalongozaji ya nzuri siku za jiri hata leo vanu akasavanu ulio vanu zalongozi fikiri yu harma sheti ndo washifanya yu jambia ma anyungo fikiri lungo hindi harma mahakama waja ulio vanu leo harma mahakama mba vini mna jabamu leo tijuanzana ambi zokaya mana hindi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalo feyeri ani yalo puru ya samihi mrumwahi mtume ya kaurimelea rumaze ndo suzazi utipi ya kumilea umwati Muhammad mana hindi yuko mwanada mwika kubali usamihi mwananya merci Monsieur Shamsuddin Merci, Monsieur le Président. Shamsuddin Madi Said. Amastehi ya he manamsho hatu ya tende ho hakini ri tawa President ya tawa tione sema foto shanga mina zimana ntun hone se kokal jamu huswe gwashele yoshe nwande hili hasho Nchwe shile shundi hila hasu Ishin Shindishu wa rumi ya usukuwa utindishu Ishu Ha? Ishu Ha, hize mikro wa shumshu Ishu Shindishu wa rumi ya usukuwa Engo ono A peu près 5 cm A peu près Et largeur Ngo ono hao Si ono Et avocat de la défense en défense Engo jono Très bien Et les bangous, le plaid, l'ouverture, il y a Fanyishiha sur la poitrine, il y a Al-Marhum, plus de 40 cm. Cela veut dire que, et question de Chine, Stotilwa Jaushiroha, il y a toujours justement des distances, il y a une largeur, il y a une Mais ce que c'était enfoncé, en sorte qu'il y avait un plaid béant. Koubali Kaushirungu Hanvu, Namna Koukadakana Bahatia Ouvuka. Et quand vous avez amené, avocat vous avez amené, vous avez dit que vous êtes président. Parce que le peuple de l'Ottawa est honnête. Et plaît, il y a Fanyishiha sur la poitrine. Les bangous, hein? Armoué bangous, la Fanyishiha, sur la poitrine. Et sur le fond gauche, il y a Al-Marhum, ça, Hamashon on l'a eu, Shamatsoman. Si Hamam n'a chuté Mtalalim, c'est que c'est vraiment enfoncé, en force, en sorte que Kadjakana Bahati vous katène. Gono mbabin urungu hambaba urungu haku nike avukaha mwine siya jowona ndoka zina nishu hau nishu fardini uono yesho ndiyao mesi fardini uono yesho ndiyao shamsudin rinike unu Cela veut dire, on n'a pas besoin qu'à balistique rendre. Cela veut dire que Hurungu, chaque Djavura, Enge Hurungu, Kuvuru, et centimètre sur le Kassawaneza et Shononi. Mais Hurungu, c'est le Tana Hu. Kubua. Je vous remercie. Achal. Monsieur le. Maran, bonjour. Là, tu veux s'asseoir à l'avant. On a bien au Kaya, et Shonde au Katakomdunga. Akawa izengo shubaju. Lehili yao? Yali. Goni hakikishu mahakama? Angwa zini unesele foto la runga? Banda zini kusijiri? Ah, nishileze hili hadisi hajarangu. Bada hula mbia ukaya. Wakati wako mdungo shunonde, umuzu, avuka, wahi parti sivila usoka, hawaya izeli gauni. Banda mkarmaze, mungu zahanyu za kinafsia. Kajawa hadisi isa, humdongesho nonde. Hume patrini direktoma. Wewe uja urambia hadisi di hadilo. Hakaneze mguza isi mdongesho nonde. Mwini hakikishu. Kwa hakikishu ya mahakama. Hadili ya hongwa mbuka hakahawazi humdongesho nonde. Yei hakanenguwa mimi angani mchujumotu mkaresi.
akane zinguo la fumi alilejinze langu ndio akauza zinguo kondokwenda na mdoko odoka mweze zinguo wao mimi ndio akamkomea na akamkomea ndio bomba akamkangarabia ehe sawa na mweze le gown si hali ni hali ni hali wao doko shangu ni hapo hakika kaja traverse ezengo za shangu aheze le gown kwa mdoko shina mimi ndio akaweza odoka weza umrungi odochi ehe Timisha wote timwezo tandani ngia ka kuro hange uro kuro donc ngo ha ngia tena kumranchi na mu tidali yali yali yo donc ba ja hende u bonze ure je u parolu huje jamhundo safari kyao safari ah uriti huje sase na ukaya mwanzo hakikishe tena kaya hakauro haja mwinji hako je kauro kajaka na kajaka ro haja mwinji ah donc hanti ka le banguzi kataka kuhaku hao Ndini ndile banguza wakati ya mtu kushana ndile kalteka ku ah nchushinda na juu shida wa juu wao dizon somani somani no dimana nchuko huzi sabo mesu shamsudi ni madisai yosku yoka uno majibahi majamzungu au kwa uhuruti baki masera yao ujaporo auke machu mahuhuru wakana usku yoka kama zero Hariyo Nchi wambia lule shunku lule shuku yaho Hambe nungu lule zoro honi Lule shunku yaho Tiji utiji sasani hamba Ando luba nungu wajuhi shiye za nungu zao Sina ushi nda mimi Nambi okaze nungu Nam Zuzi jenziko Nam Sina ushi nda Sina ushi nda nti njipodleje au sina ushinda nambi hiyo kweli ukahena wakati mwanadamu muislamu yani kumtihani ya ufanye afu hafanyane zindongo zila impeme tezo kuwa wanadamu walio shawajifikirie mwanadamu weka koso ila bada ka hafu mwanadamu weka koso ukaba si zumeze mwanadamu nyeze ngondo mwondesho mwanadamu inoma telekomandi lafu nga wanadamu kodo dwa hamba zuhuka yula kujilolo msoa huba kutudua wanule wonga si harma kosa walifanya miso shamsudini madisai kanjele kosa ulifanya yu kanjema leo uweleze mahkama wangundi harma mtihani hili wamba mnongela kaulu alamba mtihani wajundo siku hiyo wano mwanzo nani tukana saa marehemu siku hiyo yu haki yao uzitaa usuni mwa ukubali yao mkubali ya mwa kamutaa yuzwe masiri yao yu haki yao tijau yali wewe izabari hindi ni wende hata wanjia lianzo njue ye jatba yu watu daurenga shunuli wa mtiyashu mwanzo ureleze Aukaya izo nungu saa uko Mahami njima lulana Usi mluwa mpasanziani wa njuna msasani Na umazaya Tunungu saa ufiza amba vano Kani uli mluwa lazimu uli mahala lazimu umele Sijau Jazba hindini ya unjiyo siku hiyo Hata wa Wende hata wa tasho nonde Ngongasho Nelezi jazba Waluka izwa eku anadamu pia ngo holea uban chama ndo njuri wacha ambapo tu hansongeza sidelo arambia bana kizamba kuzamba hao na chama ndo mahakama ndo ndo njuri entongeze masiu yayo waka ujuse shononde umdongesho ya wewe kujeli warangundu wakati yeye ya rohoda honi indi ate himru mrumbe mrajini alalei na ina bagumi mnikebahi donc
huko ndio hakishukuru pia shaharu wa hali au mimi nchujuwe yafanya juu Mwenyezi Mungu yakamwendesha donko kuna ushinda urambie zenungo za jiri yao siku hiyo mwaka wa banda wa mtetezoda honi mwanjoda honi zenungo amchogo huni kamchogo kusaidia mbavi ya shetani yao ya hunji yao ya masiu yao wakaurengesho na dehumu jivano ambia uzo karangudu wakati yeye asa dipepla sana wanda nchoda honi ana mukangundu wa tashin kuhu yale mdiki sende suisa hova na kuhu ya hala ya lao njamuna wangu wa unge bilioni msahi ya buwe ungo fikiru zokai kahi ni hafanya hula ujukoja nikubalie ya ukajale meo wala hivyo la kanza wele ze mahakama kawo mtuhumu kahende hafanya mungu higo waha ujahunu kanza uzi konfirme banja haharaya doka urengesho nende umtie ya halio ya halio amba haku mese ni halio timbese ya halio ansi ya halio ya halio Nunca vou no governo. Chamaste. Chamaste. E de procurar general Zambaba não. Maste ia é. É. Já rafa. Não tô com essa. Eu vou no outro dia. Chamaste. Paroki ya honiani haho ukaya ukanza utowero he masiyo yao harume mdu mshaho njadhumani ya nunguzi ukaya itowe mdu mshaho angu hiruhu ya mfumsano ukaya sisi rambilo zu ukaya manada muislamu katsugu mpermete atabisha mwana nyisilamu zuku la uzonda yungu vahanu za nunguzi ziliyo lakumu mimi nchi kwele zo hukaya chidunaza mimi nitabishe kimdusha wangu mimi njajua nza nitabishe mwanada mimi kanza nitabishe wakadhaliko utabishe mwanada mwanda mimi njajua nza nitabishe wakabati wakatenga mzima na dukapuru nifanya itendwa shilui jiro shinti ya lahuli ya shinti hamu mimi ya mjuhambia mesule kukweli Monsieur le Président. Monsieur le Président, titulation Lili, mais imagine que nous avons un Kojo. Imagine que nous avons un Kojo. Il y a un Wakata, nous avons un Mokere, nous avons un Monsieur Lili, qui est éducatif. Nous avons un Kojo, nous avons un Kojo. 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 Nous avons un Yuhu mungunga mwanadamu indi hilo nilikosa mimi nilafanyo barakati juwa ngojozisa ehelu kumi kupirizo hii mwanadamu hawa mimi hawa amisha msudini inga mimi mduhindi noso ni mwamiyazi mwusufuwa na watana amrejozesu ala yotena wanuhu tuhuzisa kawu parokada utania mwamba makaulime njivano profesor general haonesa kawu ambia tengu lahu kaya wanroza diwanu ngwaritabisha oo garjuwa uwa pia wafe mwamba kutushelea tijao nazi mtushelea kutushelea kawu zamba hao mwamba tena ukaya haruma mungu ukaya umusuwa manu heli mzazo wana angwa nitabisha oo amjumu wa yafe kutushelea tena kutushelea ije mfumsanu hiyo Shetani hadugu shonde shirengwa chuhuzisa banu wanduwa huzisa ebanu wakati wakaubuha mtadawa nao shonde ukanda umdiriki ya tijifanye maradha mbaa ahe ezabari nduwa mwan chujwa zijaji hata na kamuto shonde tijawu yali gwaneze nungizo pia sanganyiha eni hili nguwa ngurambiyo banu ngwambi mahakama kakuja paroteni ya kakonzo toya amina Umtuwe duniani kuja parotenia? Nja parotenia Mwenyezi Mungu shahidi. Eva nuboka wandi hao ndugu za yaweza njema na mlendazo tipi ya alafu hizo ndizo ah hizo weka juu ambishia. Wani demana ulubanu leo. Demana ulubanu leo. Tena ngo hizo pia nga jochu la mawizani. Demana hapa kwa swaho leo, ndio swaho mhu. Demana ka rongoa, weleze ze rongoa.
ono wala kati mumbizi wao namlolea namlolane hanje mazibidia nao mlawane hanje mazijuna sidaliyo kati kaza kwa kumbiza yali basi jibana ulupa nileweleza Abu mimi tino shinani lezo jumawo ewa shabunga abunge bidio naam ha rita hani samaha Ah, si si, banu wando alu banu pia de mujtama, doa rende le kosa. Ah, shayende mana. Ah, hein. Wanga nuko so wewe. Ah. Zokaya. Naam. Ani yabo, bada loko su kwa mwole wopia. Narcholulu hamu. Hmm. Wandiriki. Hei, andamna jenyo kwa shinda chaheze toa waza mnyezi mgu mnisomi. Hmm. Wandiriki. Lafuwa kateza satina. Yonje maike mwanada muisilamu, hasamihi mwanani. Naam. Kuka kutujue za maudu. Mwanada mwe kivi hapo hanvubwe hafu. Mhm. Hizo ndizo mimi nachokuzumbia zoka ya wangu samilihan shano kwa domani shana na familia fami. Mhm. Ukayo tinje. Abu muri ababu ni manona mi shayu ani kairi risitabishani kile kafali si mwanada manikiwa hukuma kawaida kiai. Ni mwanada mkamini tijiwa waya kahusitiri. Wewe buansitiri. Kwa mnyezi mwuladuka husitiri shati nami Zuzo ntipezi mnyezi yomitani ya mkwe mnyezi mwu Shadi kari kumbe lukanga mnyezi mwu Amu hambi ukaya Amena rubani Sharasha unu maswani haka Yeni huku marirenga uvanu Ijoka uregwa vanu Yorengwa hele zina la mnyezi mwu Hili uke makini Ye huku mariko uregwa vanu Haujoka uregwa yorengwa hele zina la mnyezi mwu Ambejo atakadundaru Yorengwa hele zina la mnyezi mwu Hele wao Selamat pagi. Ria mulai jadi suara. Syamsuddin Majisai. Tamu cahu, kurambiye, yang kuzi loroni hau. Ibu paru kanenia, udah waktu amina baru ane roh hau aku japa. Japa. Sekretaris Jeneral. Merci Monsieur le Président. Syamsuddin Majisai. Budi nuhushe lezizi ba, saya kutukiru ngambua. Na voye mananto toazi do di questions a procedure chatu joto azengo zinu ndambu e kamidola na kansi da mina we karja karate mizi do metro foko ni hunu raka u hadisi da wayi alafu etese ya hoka humu wabonti sana jamais été posé depuis l'instruction jusqu'à instruction second degré unika ujabana basi e kan hamba kutweshele amjuhambia unambi kaya tweshele haunja shele Kufukoni hunu zukafanya aredu mizani kizashu Urambia uka umheabu juu Umrungu marahadani Umrungu marahabili Mimi nafsia tihuzisa Umhono mzima Unubwa zingarashu nonde Tihuziko umhono wa goshi Uka ufanya rongo hindi Njibu izu wanambi Esa na huzisa hili yuko Umhono wa goshi uka na hazindi Eze mikro ujibu Ujibu mwesheleo uka kwa hunu ujibu Na Mwesheleo, umhono wa sabu wa zingarashu ni wa sabu Umhono wa zingarashu ni duati Na wende uhamba Umhono wa duati wa zingarashu ni Mimi nahuzisaka Uwa goshu kwa ufanya nungo hindi Kamina de jawabu ya isu uhamba Shamundu wende ulambi Ego goshu kwa ufanya Ubiya oroko masu Umhono wa zingarashu ni dawu Duat. Umhono wa goshu kufanya rongo hindi. Ufanya rongo hindi haruma zajiri. Unu kama zingare ntingu. La. Goshelewa wa kutoshele. Mintoshele. Ah, kwa kutoshele asha, avasa toshele sene. Uteshele zona hamba, toshele sene. Umhono unu ukanesho nonde, eshele avasa za kazajiro suku uole 19. Umhono wa goshu kana rongo hindi. Kutujibu wao. Umhono wa goshi, heli waka warambia. Umhono wa goshi, mzingare ntingu. Yode mana, akanta pare amjad. Dejila tuenda hule. Amba amjad, amjad haishia. Haja bumwango, juhar mumwango. Umwambia kazi ya baba nunga siha wazi. Ehe haide waka yyo problem za mrumi na mrumshi. Zenungozwa mwoshele zizozo. Zonde ni zajiri. Yone hili la jesha njenda na msimizi nchikumi yu Ah, yuko msimizi ndaba?
ani procureur général ni non wa haelezaba nukaya zinongo zinupia zinoleura ranziwa katwa rungu gendarmerie wa ishidi wa balondo hakimu matapiti hizo pia kajakaji donc leo akuja wazingaro mhono wadrat eshon mhono wasara wa kalibru logoshi yewewe ukaumetrize paswe heli raone mapicha ndazaho naho yemu njiro hanawo una mda gani ukaumetrize hili ya tibuja wa yalala hadingu hau hawa amba kuja msasanya kumi ukaufanya mhono hawa mzingaro shefuga wa mzingaro mhono wa mzingaro hindu egoshi hau usimishia ancho mzingaro ya patrini hao hawe zimameliza hao dako kwa mzingaro hao kwa mzingaro hao nafahamu kwa zinunguzi viri hali haraka hao hali haa zinunguzi viri hali nchusha na atanabe hewa kushida wa ishirabe ziviri hali haki yao wala urambia ba nukangu andori wanruwa uswami chijau mahakama ya uswami hao yaukiri yaukiri hao yemru wa huwa mwazi wao mwaluka jimu wandu wa chindasi basu kata wajwa wambia wandu pia wa juwa izi nungu wa nima najaba nujerito ilitahe rielewe ikarno kuta hukuma rito ya wanzi wandu wa usamihi para pune izi nungu wa fanya izi na joko zanzana mi nao ani nga mina matuanzi haku mwanzi iti juu handa nini ni mahakama nao kitana sama hamso ni mwahi mwambaba imdu mshiru mchesama hao mjiwa hile nje yungu ujo urungua pre nizi yungu unenafasa urungua na unemja haki waho ya urungua izu chabano mimi leo heli wambega wa matuanzi ya matuanzi ya wajoroha leo ukau kweli hulivenuli ya uvenuaya uvenushuwe kuru ukau kweli zenungu zinu tisifanya jao sifanya namna flan sifanya jao sifanya jao sifanya jao zenungu izu pia jutungiza wala wawo zungu hujidi pere arumeleja formula nuko amuhurunzije nafasi tena rahari jabaya majadiliano yanu ureleze sinoshinda wo ndiwa ngukati chilemeho ku na ndende kweli sino ujuwa na mbarongo zichokuma zino hamba ngo yabo na shayo kawaida kimana damweka mwanadamu akosa ikari kubela na zuka sifanada musikosa zuko ili haruma surati zumara naam kwa ayatayla bala ya uzmisa zuka ya ibadi aniweko jahaje uyako huja himri wa hamza undiriki naam tafuhu yaka wa hamza hindi hata huwa ni mtumi muhammadi amfila ziyara ili ya msamihi ayanji haruma usilamu tafuhu ya kamjaru mwa usilamu hambo kati nudwa huja pakae ni muwahu hajana mbia na fondo vahanu ye ayayyo ya kausiha yijeo ni sezi hukaya ye ngodudua unjia haruma usilamu hanungo zinji hambo kati nudwa unjia nisi mwusilamu banga hanungo zinji zi juchofo mbimle vi mtu nda wandu mifaja zi tabiambi pia zmibu yefani tafuhu ye nyezi mwajia kamsizi ayayinu hamba ye ndaba abu mitu usamizi nungo zaha afuwa mwanadamu mwezi mgu yeti mziru usami mwanadamu afuwa ndiyo heli kwa mimi zikande nambi reke hukume juko miti ziwami ngiyo kadida wizokani fanyile hukuma ika sha umuhimu wawali ya mwanu nchange video lisambi ni hani ani ya wuka bati zokaya rendera mwa Je suis un peu plus de temps. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barangu barwani msahazi jao hao. Naam. Ku
kuzalwa mwezi mumira na mweja wa mwezi wa Desemba mwazuzili na shenda na mungu mitanu na nani omjini helenji dali wao naam helenji mitamiuli mbude dali wao naam na nuleo mahakama ya ukarabao na uka udimbaba wa mrimdwa amina darwani ya partine dunia ukuja kayabu wakati likosa la jiri naam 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 shanga tuwanza uri urinushe mbabika uparo juwa nrongo zahe umuyenshi wa Shamsudini Maji Saidi ne marihumu mwanao arushiriao wa assalamu alaikum alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu yeza mbabia mikro nrodo ishiyano si shiyaze habarizo kwezi shange kavang Shamsudini ya mwanaha unge ngi ulo pitali haa wajua parani ya swama shawo lio esa hafu nsuo na swama helu bada mga mwanzo shayalo la itubu kusirikali mwanzo yolo ayo mwanaha hanwalei jukumu yango nato sunu mamu ngena wana wana wailiwa hahe wailiwa wawatende wazalonge wu haonge bangu nsina samaha yangu na shamubana ni sirikali kanga mwanzo mundole jukumu mino malaika yayo ha bismillah kabasi mushkili kabasi mushkili ya wuba si dutunza lishi kakusina nukuzi hoa njeza umar haba minja asana basi wada na mwuzi yengu jurnikali zina lao ni zinu nukuzi hawa kwezi umar haba minja niparwa Abdu Ali hakewe benjo mide mazofunga si imayili heze kartia zombili mide shofahe kartia nzima ya humjini shamooi na barua hundi wanazaliwa umide shef de village mwahili mwona maami nga kwezi nga mitzizarua mine sasankantiti dakura wama anzene mze ulola nga unawana au angati ulola nga minawana wano parawan leo ee wanduwano ze famizi nzombili za shamu na mze barwani yavo nyu kanyaunduhuze les industries nous laissent monsieur le président d'ailleurs en Tanzanie on est sur kaka il est le dahola ou il a même monsieur akawa oui nous avons usé kavach espace à 4 mètres que hengi baya oui nous on a choisi et nous avons déjà d'engager vos kavach va dire ma quoi mini nao kavach il faut bien vous hâta donc on dit de la main à wakimji bye bas ya vous Sharia rambar hula bisi amini gerengu shaji wapa haa karachi itilawasi ambao kaya kana ndugu wangu shahidi ya mahakama jana lazima mdu yailavi ha ile kanuni ya majana marara mumirara moja ambao kaya les témoins déposent séparément l'un de l'autre dans l'ordre établi par le président les témoins doivent sur la demande du président faire connaître leur nom prénom âge profession leur domicile ou résidence s'ils connaissaient l'accusé avant le fait mentionné dans l'arrêt de renvoi s'ils sont parents ou alliés, soit de l'accusé, soit de la partie civile, à quel degré. Le président leur demande encore s'ils ne sont pas attachés au service de l'un et de l'autre. Avant de commencer leur déposition, les témoins prêtent serment sous cette forme. Je jure de parler sans haine, sans crainte, de dire toute la vérité, rien que la vérité. Vahe Shahidi, Yojibu, Ajusumono, je le jure. C'est là où j'ai eu le temps. Hein? Oui. Je suis mon nom. Je jure. Je jure. Raha, raha, tout ça. Je jure de parler
sans haine, sans crainte, de dire toute la vérité, rien que la vérité. Je le jure. Je le jure. Donc là, Monsieur le Président, Monsieur le Juge, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaykoum assalam. Si je m'en bande, il n'y a pas de ma kama yu jaye shiliye, ze kalima za ho arendanayi, ne heli wa juji wao. Si je m'en bande, il y a une zijana, m'lona ajama kumena minane, na mahan shirini, mabonga inabaki, mkema kinya hukaya, kabati mahakama mahu, hamade mahakama ya tuyane, manamenda vonze ba diferanza. Hakimu kujendane pungu ya rida jajuje wandu watu silamu. Hakimu kujendane vinyo rida jajuje wandu watu silamu. Ni ya zuhuri ija. Mhakimu yatu wende waswali wardi warreje. Ila siri ija wende waswali wardi warreje. Awome silamu. Jaboko mwono tikawida viswa amini. Ekanga njofanya penzelea buhari. Buharmuandu anuwa hii. Nini tinafanya penzelea? Hasababu kamyezi mgu subhanallahu wa ta'ala anianti na mo usiku ya prokreri ya moto yare mwanamisho wa hitwa mide na arongowa so ni maprokreri vana rekawa yelie mzime presme ila hali shafan shamali nge mwali shaweti shemfu shamide na arongo hajina lo shemfu nge tijomonda ni mkera zinyi wa komori mwele wando nonokaya wando anuware hukumuyo na vana mru amba karazi mesure prezidant ni wanese mbavi nga mde hukumuyo onro Shefu tia hatu si mazwa manayo mijini. Hendi. Emotuwe wa rahitu wa kamnaka humambiyo kamna humfarso kaharu wa hitu no haru wa hitu. Kishana mfanya jasisi wa helenji. Babu ya rwa hitu wa kabati mru prokrere au magistraju ambanga wondu uzae. Hausi manotabla humji wa helenji. Rijarame mdola yedolewa. Hawiedo juhamoho shari mbehu hae mahakama wawo ya mhukumu. Izu wajoka mwa wanao. Mengena mrensi bangwa siku jewari hukumu vanu chesomba gobani bo ministry, bo prokreri kamade uha wafanyeza okozi watukufu wae masiwa banungwa hukumu huku elishada si isi relore wala hama lingoni kwezi menge watukufu ilo chikanza ndongo sewandani na nyumadani weshia haswabu kanyinga mpanyoi haki haa nyani mboshele maraha luka ya watukufu Monsieur le Président chilalo hangu Harmasa shedaza masiwe telefon michi zimi iswane. Bumse shenga wada huu. Sambanga moha uwe manami lale kartiyo nyo laji. Wanoa manami na holola. Havona nzoni ke karbu meda wa shansa lisezi aksiyo vahe motoa. Holola mnaji, holola ni shamo. Yishama parisiwa. Wanoa manami na habalo hajao anungwa hosao. Habalo nami nileje ishi. Sivirite ndere hoso. Rotorzo wanu watasiwa timbi. Ridihi manami. Shaba davara javala mide narongo wawani Chambukandu kayanyi fami Mauliliwa Nga sina anyo harumumu na tanga Shangari mwelezao nukaya Yauliliwa nina tindao bumzebaru wanefami ya hamina Yauliliwa nina simjiwa ya lenju Na mjima kinishe Bangar lawo delegasyo wana Shasi isi nefami nyo Kaviriwa rengezalmeti Hawanja alukani Hamda nikaboy emanavu ngujoka ele mwambo mavili ya kano nye mauliliwa na mke makini nga soza tumoroni ndi rajuze mahakama heza rijilazi anshukuru yo mesole prokerea ya ritaha ramba ashama kamjarenga randevu shahe shie hadisi habana mjaba yuka wati randevu chamboka ya eba nksidayo do tsoha randevu hau urgence Shemnyezi mula mehenamo Yambeni daraji hanyonti pia Hari renge si mjiwa hele nje Hata hakaulu rengaziri mahala Hatiyo birohai Watu onesokame suri prokrendo Kezo rimelezao ni kwezi watu kufu Si mjiwa hele nje Rako jere mwana senyo msiba warijira unu Watu sina nyinyi sirikali Haswabu kawe mwana na ajofaye masiyo Ngasta yar Leko akartu amba zikiri Mwamba woi yolo haya Hae Heshe wa ya rupasi mjiwa hele nje Manemba kandji yuna kutu ambangi Yonabala noke chinabala ntojo na mwoni Pwa sheo ngejize mjiwa Kama liyo Shaha izo mesele prokler Ngoje shelo kama nmina registre mambavi Samba ukaya Mbaba ya mza ya toi sharika uja delegasi Wakimje eno tablo shakar jamrengu Wendi mbaba za mwamba
wende mjumba haheno tablo shakar jamrenga wende mhuwahe wema na shewahe nwe mjumba hahe bawo pardon hevenge siisi ekara mbangari mnyangao karazi mesoro prokreri uishilie mbaba hahe kaba nyoyonde ya mruma hawushile mhuwahe haka kaha mrumu hawa mjumba hahe wajiteke na zabala mbaba hambo kamili mbaba na za shamu si halisimi na mdazi ya mzawahe ya Jacob Jaba soto wale mwomba nga miradhi oloya mjomba hardi hozi siwa hambi hali ila mwahe ya tende ala wa marubule mzada hae ya neshirono nolo hazaman hadani ya tomo shonde ya zala ya janamo para shabani hardaro ngo hamba nga miradhi mwomba yolo wa kwezi wa tukufu langezo na kanza nambi kondo ni mnyezi mgoza ngozi nazikaze kifu aswabu ukaya amina nyengwa misule president siyengwa ashomji wa hele njewuni amini haswabu kamiti nafanyo kandemana na mzaya haunja mzaya shaka harendenaye na hukumlwa vatino kanga njovira ndofanya intervasyo hae manadamu mungo kwezi watukumu vengari jo uomba mesole prezida kartu hamba zikiri kartu hamba zikiri shana risaidilwa nyimijiwa saya barila wa shamo oi mlawe joka hajaho wa na mzee mdu ya jiza wafanyosha msidoja mwanjawa hari Mesule Prezida, kanti na zasa ya, karazini kazi yavu, bizo bizo nashi, naziensha, assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu, marhaba. Kata suwa lao? Mzee Sheiba Rabu, ba, prokujira gila suwa lao. Vous permettez, Monsieur le Président, et je m'intéresse au haku, ya ouveha chefouan, c'est l'enquête de moralité de l'accusé, et ça, c'est la zine yam. Mandjoun joué, et namna mjibaliyo, wa shamu homjini. Marhaba nanchi. Shamoi vatinambawu rinduisa hata Shamoi uwenji wakazi wa mjini helenji hamandu wabanda akawjafanya aksiyo hiyo hamele vebo mhogo mhogo mashenda za masiu na sana anewize lao wasana liso mtuhumu wasana ae wasati lae mweleweza mhogo moroni ya mhogo ngu personati hata ho siku tijata miwaka ya imagine ya helenje pardon warenge hatu wa hukai avaya humbe hama hakam hao hashemfu akahe bimbu uzi mwanadamu ngarijore ngembizi wakahe tindiri mte mtingoni zaikar na humbema rimbahe na misizi ya dojelezo kamide na tindi ya mbuzi ya prokrera au ya mdohali ya kamu hogo bekwa juna la milkilo ngujori hualu wa zungusom juwa helenje badia vala vebwa mhogo chiparwa tambiwa na yeporwa binisu vanusha amo hahidi mhogo hawe hanchi walveshize godro haka anzende ni omoro ni omhogo ula hangu mze shefu endare ngo niki chambara usiku kujashu china ujure nga mhogo nuniki ngaranzore unuandu wapulu wa zentajeranti ewa ho pulu andi upuzo wa juizi mshola jana sehaleba riva la wasu iti avili ula mze mbaba Yusuf de mwenye mhogo ule shamwa hai hato shawaka ujua kangu koporini wanifente manami imi shatika hanzoka ya ndoka mali zori juze gendarmerie wedo karbunasi wabala gari wasihi kuhula wajua parisa shamo shamova ya wanambo kaya tijokanga mwinta hao tani batino kaha haparo hawadungu wadu wajua garini waja helenji wanipara bala wanambia chiwambio kado kanti hulu mwononga minamala wa mayili shana mkera mti mreme tijomomba nukana mwonesha kumadhili mumrenge mumse suwa gendarmerie suwa ndo polisi shati komelo meyo keti na haki ya mjulo jihukumlia kaha komelo anjenga kumemdu kana ukomelo vende varengwa nyumba vala kwezi hati ilo varengwa ziri na magodro hakalantuzo wa mungu wafu wa mungu ni wahe nyumba ila kurabwini nga wumna hili ni jao tungaye nyumba hii respire mbavi hakazo anako za zuma za sodiwa wala lavo mungu wani avoye mbedu menge kule chifarabu wabasu mbunze shere jwa uke chujua tende vada wali sono ngoni vale sapuwa haviri vada atao akaha mgumbuka joku baluka vani ya vira eva nivaloha jwa tende mise itande mimi ya hindi wanwata hashamu atakwa tumoni rijari shoka ya ngebena ya mbwa kuhula chambaza mtele kufanya gere na mije baba nga wa mahakama kujua parisiwa rangu wabu kajajo mjini ya kisho ya kujaye fanya dayi nuli kuna leo hadisa amadizo kwezi bote merci Monsieur le Président amina masu alame njia usa chefu ulatu mimi zinu yamba pia sanga mzijuo shanga manzo nyinyi mzijue
Bismillah. Mimi sanga mchuwe sopia. Cha mwanzo e jure na we mekuru waju. Ujua ha kiswa yahe ya husu zinyama ya mtanganyiho wahe na zinyama mshuru. Aduka ya hamade hina la anuni. Omhogo wabone la anuni tishahigienu naona. Dukasha mwoy nge nafamia helo maweni jawa komi imi aminafamia ngilo maweni. Chambi ukaya mwele nji haheya mbe. Awe yu ari kwezi mesuru yu kredi. Ari, ari. Eza nwezo kredi. Zidungwa, zidungwa, shangizo sirini. Chilisisho kaya mbe yu luaya. Bada yu mbe nchia sababu kapa towe mwana hawi hama. Chatili naze prevole uka ngabu chef de village maweni, ngabu gendarmerie, ngabu sisi wa helenje. Rini kwaze ele maheza nungo za mbishi haizo, karjani kwaze prevu shangarisho ari ari. Lenge kwezi monsieur le président wali uka tili amin. Tili amin ahoka ya tina uvendeliza ze jali guzi mzombili. Tili amin ahoka umhogo tushahidia. Tili amin uka aridzihi mana amina. Izo mimanjola amin. Sheza hem bena heze mbe. Mtula amin haswa buka njaze shahidi. Shukra. Chef de village, samani kwezi. Chef de village, hujua hadisi ya shamu ya wizi ya ufanya ikayau harenge. Imamba hindu hatush itwanija wajifanya amani njajibaya hujua hadisi ya kudeju. Hajibaya hao? Hajibaya kangu huiboma sambani yeuti ya hindilijau hajibaya. Hadisi yungu jua kutujua. Mimi, izo mimi najua shamu. Akafanya aksiyo bati parenda naswa ya subuhi tumonarge mharuma amandu ya mzee balu mtujua kwa andalu vada mlolei mwana hajiva mbasha hitwa sivirena nae harumu ya subuhi chambato ne mzee siha akarabu joka hafunzi vahani kungo shiliyo tijalte lusa bala bala rambange na manyohuro kungo shiliyo yone mana koto baba labo prokre rukaya vanga rambula nao ngunju jamko mimi nga funda misa vanu ya mahakama haka ikai bala tuwambia babi ni miti minafiki achijifunda misa ya luha amba ukaya nange mwade shamono wakati mwade kuna luhari sama liye venga ndiyo miimi njo shile ntekeleze kwezi shukra shukra mwada mwenye aa ale zi imeta naam kwezi lehali lehali Je suis un homme qui a été déclaré. Voilà. Wanzo mahakama mema au wanzo Shamsudini oloya. Maraba manji. Hamade heli anangali ya o Shamsina hajarizo. Manangali yo hasuluso ni mwenyezi mgubai. Yujuka mahakama mema hakakoloa. Yeja kwa mahakama maine holoa. Yujua huloa. Shanyi ni mahakimu ya hatu kwezi hotu kufahani. Neheli raisi wa dawla ya rengazanguzi na mehe violansi jirio. Neshewe manadamu ya ripuasi mjwe, shewe konga njiha. Katungo mwono wa njwa Dar es Salaam bushini ndi na tula pa, pasma na tula ndi ni platre ni vone au ketivo. Kasha ushapu ha manadamu, shuka shunga njihanga mzijua uka njima no tablo tia. Njwa nwa kishewe wa kimila fwezi utukufu. Evende haizo manadamu yesha weyaripuwa relapizwa o Facebook na imo yandu ngoratu kanizo simjwa elenje na mkera zirla waru mwepende moru manadamu ya pizwa hukumeka wenge jwaka koreksiyo o binadamu pia wawone basi karti razi panopromba puwa bahemu na mshangu mawene nyubayo jesimu etajine yata hongohomdu wamba mwamba chuo kuna lohali samadiyo heva nungu hapwana mnaje owe mezondari
natafadhali muwamba ngarjoho na nosoli mwenyezi mungu kansuye nga chabe kwa mwana hangu hafanye aksi ya inunga mina mo mwenyezi mungu na mweni na mo haulu zangu ngojoka mitule intervene mdomo wa mitiri mdu wala mitule intervene mdu bengene mkerazi monsieur le président monsieur le procureur hadisini kaze kifu darile mewa wadwa jujozi ya baro beka na huwa mdu sule bwana mdu wa mungu kana huwa mdu tafiki kana huwa mdu Yesu mwite na bilado cherere ya kweza salamu aleku Maraba kwezi ndeshe Oh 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 Shufu kwezinal Ah bas bas kwezi Shukran shukran Maître Fardin sina suala Maître Fardin sina suala PG kawat suala Et Case de banque, ils ont terminé. Avant ça, Gardio Handissa, les plaidoires. Gardio Handissa, armée, avocat, au réparti civil. Monsieur Fardin, vous avez la parole. Maître Fardin, s'il vous plaît. Maraba, monsieur le premier président. Monsieur le membre de la Cour, Mesdames, Messieurs les membres du jury, et Makali Mangayo Madjiro, et Shengazija Ntsujuanga Madison Davad, et Makali Mangayo Madjiro, et Shengazija Ntsujuanga Madison Davad, Namnekao, et Ngetinda Vokana, Mkansiho, Mleme wa ranzebo tasi Shamimi nja juleme wa vandahima vanu Hahwamba zenrongo za jiri Neze konsekanza hazu hata mpaka lobo tasi Ukana kwezi ma Shaita ndo shajaba luleo Shifanao mpavi nesha jana Mwashimu kumuvanu shamimi nji Tafauti nduka Weyimru mme Ya hajada honi ya jata handula Yani kiwa mdumshi Wakati wakahumbizi wa Mzasheleza vunye mahkama Ya ukana wambilo kana na miyanshi Hanjema zijuli hane Wakati mlawa na o mlawani hazijuli Shamsulini mmadi hatungua Ya tistehi Nzima harma zinongo izu Haukana wakati wakaulawana Hatungua batike njema hata nzima Harihito Monsieur le Président Membre de la Cour, Monsieur le Membre du Jury Ngamjoni ruhusu ni mashele zisen Ya ukana idawainu wakati andisa Usiku Shamsudini Madi ya paru au harima lebe hewale Armeri ya moroni Habali ya tezi Ya ukana Ya mrumsha hahe hajiuwa hamade namna Zambishi havana Habali ya tezi yo usiku wa handani Ya ishiliwa Ikande tare hikume na ndaru Ya homezi wa juan 2019 Etarehi inuwi yo vojioni Vaparo wa mashahidi waja waishiliwa E mashahidi wa obada waishiliwa Shamsudini madiha biha paro haja hauzi siti wa Isa wanuwa mandongo fulani ya mandongo fulani Hakubali uharimwe jandarmeri ya ukana Ngambadilisho zila nakana hamba uhandani Avahanga mkubali ni mamu Zekweli ndukana Shahangu kajajiwa shamide na muu Leo harimwe mahkama Hatungua Shamsudini Madi Yarejei harimwe kazdepari Yarejei zila ya kaya handa ndaboho jandarmeri Yaukana ya mrumshe hajiwa Beshko habadili shambabi Ngutokana ya mrumshe Hakahanza ya jiwe ya vaha shamide na muu Monsieur le Président, membre de la Cour, Zefekao Zijavano Shamsudini Madi Hatungua Yafanye
Mbandali yatambeze longwa za jiri wakatika uwe mahakama ya hanyu ya mnikae bakti ili aeleze ya rungowe ya meze longoza hahehe na mna hazifanya wakana kabati vahami ya joko ujua ya zambe tena ekati na vahami kamzo shaha tungua masulaha ya mbete na wajau kana katwe shelea izo ya hamba au izo ya fanya shaha mnyazi mgojala jalaluhu hajaeliaze hikima za huwa na damnezi ankli wakana vaduka manzishi wakanima kalima yu ubira shika ngabu manzishi yu shahidi ziza zila za ajili Monsieur le Président, Monsieur de la Cour, Madame, Monsieur les membres du jury, Shamsudini Mali, Ngevalu Jumwa Soumabiyani Ndabu. Nayabu Kambu Hajahu Mahkam. Hajangwa Biyo Mahkam Ndabu, Yonu Kuma Ndabu. Yabu Shamsudini Mali Kajarisa Ndila. Les Johannes ont interpellé et conscience hanyu harimo wakati mjuka urenga ya decision. Shairi nji harmaze fe haufu ubimana rezidebate hauraji mzishi ya nyonsi pia beshkwa Shamsudini Madi katuku baliwi nji wahezalongo ya kaya zamba umaduni. Shamsudini Madi havenze ya ruemru mshahe hitwa ya tarehi kumena mbili ya mwezi wa juan 2019 uharimwa ledaholaha wali wajiri moroni yenzo ngeza hindi ni ngasina ze makalima za Shamsudini Madi au kana marehemu wa minabaruan kana ujavanu ya jara mbezi nunguza ajiri huu kweli au kana hafu ya mwunga sini makalima ya Shamsudini Bahi Mursu lure ngembabu ya jura ambia koyo ni ziluo walu hiriziwa na Shamnya zingu ghafuru rahimu hajaili ya ukanabu zingu zinuju kujasi jiri Rabu hanusu za nishahidi Za wanukao kwa jaka huli nao wakama jirani Shamsudini Madi hakaha wapia Habla ya ukanemru mshangu walanga mjomu mua Bangu dundemea Yole rongo ya andani mwenye mkwezi mahkama mliole uvalu dokuri hukumu ya lazimu mtende mwirenge. Dukana Shamsudini Madi halaha ya ukana ya mrumshangu wola nga mjumuwa maana nguduni reme. Elema ya bili kwezi mahkama ya lazimu mwirenge ankonsiderasyo. Dukana Shamsudini Madi nge na personalite ikao kaitu ufana no mwenondo wa huo mshitama mwishia ya chef du village hajabanu hajaha unesaha urati setuabia izo ya zijuwao shawa jauga nine komisyon rogatoa ya tolo ni hakimu wa matafiti ya njia uharimemi jishamsudini mali ya kawiesh ya dalia zanishahiki tahi mijibu wa mbeshe ya nizo Harima ni daralika uga nini. Wangaliziwa yuko mwuru kumwuru nuzu. Mbuka yao. Na mbrazili soa miya kwa uskwa leo. Rukabunge mahakama ya muambwa. Mwisha pia ya zambisha bala. Habenge wangaliziwa yuko mwuru kumwuru nuzu. Renge anzima. Haini mwungo ito bila rumema soa yuko mwuru. Kadomunikani nzima anzima. Habe wangaliziwa tu. Ika wajibu. Omunikani ema kalima. Ya muambwa ya kohamba. Mwisha izwe ya hamba bala pia. Nana mucheza bila kwa mema hakama abenge abu angalizo watu mrudunga wa mema ishenia anyo komor kumarunuz zikubaliana ka Shamsudini muambwa hasa elia kubali ka hawa mbumishahe mwishape zi hamba yo komor kumarunuz ngeve hawa usikiti kundiza wa yafa nana mnyezi mgu ya rifukiche zina sirabaki ikawajibu uskwa leo obisa mbabi yoko moro kumarunuzi umwani sani mbabi kahani manongo ibira rume maswa hanyu ngadomnikani zima hanzima abengi abo wangali zimu rangali yao wanza nuatu mbunga o yabo nasa milane wakayanga mnyoka ya deja shiru chombo shambo shede na ulemi wa mbabi chaikawajibu yaka muhimu
Nzinungu pia ema kama razo mandoni atampaka basa inu mishia ema kama enamla ola muambwa ya fasha itendwa mishia pia mzinungu pia abengaba ikamu imu wangalizo watuwe kumoru kumorunuzu kaya rimwana sani mbabi haini mano mwejo mbira rome maso kumoru madomu nikani nzima nzima abengaba wanzani watu na mbeziru swami gare na uzi ambari manu atakatungwa jina havo ikamu imu wanzani watu watu kufu na mbidunge harumesheni hanyu bainu sheni kayo muhimu haini mano wapia ngadomu nikani nzima nzima gasi hunu moroni wanu la justice hamfaida ya turki bazima haruma yukomor kumarunuzi wa salamu alaikum wangalisi watu kawo ngamrungao haruma epashatu bati njema kwezi mbadi ya mwishia yuzo namna mwa mbwa yende na urongoa haruma makalima pia miadugu nzima nzima letengwe hulu ya justisi nende na ujaza kabisa haudunge mahakama ya mruka yao hende na uwe mbushahe mzidugu pia wangalizo ya komoru komoru nusu na mbiswa mii ba za china angazo na uziambabi shayaka muhimu rimni nikani mdungu hena mna zambishia mwishia hena mna yuzo muamba ya sirongoa nane mazahidi kayao wanza waka muamba kama tudinu tudani mankata la kutila iyo ndiyo namna chef de village wa hele njia sahauka mankata la kutila abenge wangalizo watu mbunga rume ferma epeja watu la komoru kumaru musu wanwanu pia wajabanu hauja ufunga ya makama but mshama mena mna ukei wanu wajiwa mbunga na mshama na anu mbukanyunga jini msahara ngamu elema ya bibi mambo juzuri ya mbunga vita kwa Egita kwa shiku nyaruga nda hafu ya shikukuli Ununa wa mkaila Namula ya kukana yujinesi bahanu Sikaze hona Bajo Mio rade Aya jomba hila Yese Mangali zatu Kamambe Assalamu alaikum. Wewe raia mahakama ya mwamba isakaziwa. Ushaza wapia bala yenga una madisindo ambia mara ya Komoro. Ya jamba mimi wa silamu mjini helenjo ndo mjini mwamba. Jabani wa made helenjo shefu ya Rungoa wone sokaya mwamba ya Ulaya. Misari.